baina ya watahini na bodi ya mitihani nchini KNEC yawepo kabla ya mitihani ya kitaifa mwishoni mwa mwaka huu. Katibu wa muungano huo nchini Obwocha ametaka KNEC kuboresha mazingira ya watahini au watasusia usahihishaji wa mitihani hiyo mwaka huu. Swanji Sostin anatuarifu. Ni siku chache tu zimesalia kabla ya shule za msingi na sekondari kufanya mitihani ya kitaifa. Muungano wa kutetea maslahi ya walimu nchini KUPPET sasa umeweka bayana kuwa huenda walimu wakasusia usahihishaji wa mitihani hiyo iwapo matakwa yao hayatashughulikiwa baada ya kile wanachokiita unyanyasaji wao katika miaka ya nyuma. Katibu wa muungano huo akizungumza katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga katika kaunti ya Siaya amesisitiza kuwa msimu huu walimu watafanya kazi hiyo tu baada ya makubaliano mwafaka. Hatutaki kufa kwanza ndio tuende mikundi. We want better terms for examiners, but the examiners don't want. Sasa this year can we agree? Because nothing will ever come. Even the payments will keep delaying for examiners, for supervisors, if we don't do something. And the only thing we can do, mwesikia ni serikali ya matatu, tupo ikotwa. We told you one time, don't go and mark, around 2013 there. But I'm telling you, wakati unaendelea kumaliza kuongea, they were teachers of kwako kwa bus station, they want to go there earlier, 2 days. Ni kauli iliyoungwa mkono na naibu mwenyekiti wa muungano huo Julius Korir, ambaye vilevile alilalamikia pakubwa swala la wanasiasa kuingilia katika shughuli za uajiri wa walimu nchini, swala ambalo amesema kuwa linahujumu uhuru wa TSC. I saw the minister dishing out letters kwa funeral. It's unfair. I think there is something wrong. We want to say that wacha independent commission ifanye kazi yake kama zamani. The politician fanyeni kazi yenu, muache hawa wafanya kazi yao. Kwingineko, mbunge wa Bumula wa Mboka Wanami amesema kuwa kamati ya bunge ya PIC imemwalika waziri Ezekiel Machogu mbele ya kamati hiyo kuelezea mfumo wa malipo shuleni. Nimeita Machogu, minister wa elimu, na nimeita attorney general. Hiyo porojo iko kwa maneno ya funding ya shule zetu. Umungoje kwa TV siku hiyo. Tutamalizana. Haiwezekani serikali ikatuambia mambo iko sawa. Ile kitu wanajua ni safari. Wanji Sostin, TV 47.